Enjoy the race. Basi shindano limeanza bila mita tatu kuruka mzizi na maji. Kumbuka katika historia ya mashindano ya dunia ilipoanza mara ya kwanza mwaka 1983 kule Finland, Kenya tuliweza kumaliza katika nafasi ya saba. Mshindi alikuwa ni Mjerumani. Mwaka 87 kule Roma Italiano aliweza kushinda mbio. Na ile ndio aliweza kushinda na Moses Kiptanui. Thank you.
Nigeria, thank you. World champion, Conseslus Kipruto, taking the lead in that amazing 3000m Steeplechase. Also in that same race is Abraham Kibiwot. Lawrence Kemboi Kipsang, World Junior Champion. Serem is also there. Keegan is there. Coming up now to two laps to go in this 3000m Steeplechase. Conseslus Kipruto, amazing World Champion. He's a fighter. Leonard Bates is there. Serem is there. Amos Serem is there. Benjamin Keegan, Abraham Kibiwot, Leonard Bates, Amos Serem. 3000m Steeplechase finals. Coming up for the last lap now in a few meters. Conseslus right there in the second position, leading the 3000m Steeplechase.